Tunajua timu ya Ruto washaogopa. Na round hii we will teach them a political lesson. Kama ni maji, Raila ataleta. Kama ni barabara, Raila atatengeneza. Kama ni shule, Raila atalipa fees. Asanteni sana. Na tunataka kumuambia Mheshimiwa William Ruto. Nilisikia jana akisema ati rais aondoke, ati apambane na Raila direct. Mimi nataka kuambia Ruto hata una bahati rais amesimama mbele. Kwa sababu ukipatana na baba mundu kumundu, utapata tabu sana ndugu yangu. Be very careful what you wish for. Waraka! Waraka fire! Waraka team! Sisi kama watu wa Waraka tunapatia Raila Amolo Odinga support. Na sisi hapa Waraka tutalewana. Waraka power! Asante. Leo tumesema Nairobi ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Na yule anayekuja kutembea tembea mwambie kwao ni kule mbali. Hapa ni kwa baba nyumbani. Haya, si mnajua mimi ni baba number one. Mnajua mimi na baba number one. Nilipeleka baba mlima. Tukaenda na baba. Hii mzee anataka kiti ya senator tu. Akae naye Nairobi. Ndio achikirie baba. Ndio achikirie nani?